Tarepune sana Kiswahili ni rahisi. Leo tunaangalia wahusika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Na kabla ya kuzungumzia wahusika, tafadhali na kukumbusha tu jipatie nakala ya Mapambazuko ya Machweo, ule mwongozo. Ni bei nafuu na utaweza kuletewa mahali popote nchini. Nambari ya kutuma ujumbe ndio hiyo hapo. Mzungumzie Beni. Beni ni mzee anayekula na kunywa pombe na Yona na Luka nyumbani kwake. Luka, sifa au tuseme zile tabia za Beni, kwanza ni mtamaduni, na ni mtamaduni kwa sababu anasema kuwa watu wa siku hizi mesitupilia mbali tamaduni za zamani. Pili ni mcheshi, anasababisha ucheshi na kusema kuwa mjukuu wake huwezi akatofautisha kondoo, mbuzi na mbwa, wote huwaita mbwa. Ni mtambuzi, natambua kuwa ulezi wa mjini na mashaka kwa kuwa watoto huwa hawana wazazi wao, na watoto huachiwa mayaya wa walee wanavyotaka. Nne ni mwenye kusema ukweli, anaeleza ukweli kwamba tabia za mijini ni tofauti na zile za vijijini. Ni mlevi, kando na kunywa pombe kwingineko, na kunywa pombe nyumbani kwa Luka, na mazungumzo yake yanaonekana na Luka utawaliwa na ulevi kwa kiasi fulani. Yaani anapokuwa anazungumza, yale mazungumzo yake yanaonyesha kuwa ni mlevi. Sita ni mwenye dharau, na wadharau mabinti wa Yona waliosoma na kuishi mjini. Baadhi ya mabinti hawa ni kama vile Neema ambaye anafanya kazi jijini. Ni mwenye masinginyo, anaendeleza masinginyo yake kwa kusema kuwa Neema dada zake wamemchukua Sara na kumpeleka jijini, huku akimwacha mumewe Yona peke yake kijijini akinywa uji kutokana na ukosefu wa mtu wa kumpikia chakula. Beni ni mchochezi, anajaribu kumchochea Yona kuona kwamba ni vibaya kwa mkewe kwenda kuishi jijini na kumwacha kijijini ikiwa hana mtu wa kumpikia chakula. Hata hivyo, Yona anaupuzilia mbali uchochezi huu kusema kuwa mkewe ameenda jijini kwa matibabu. Beni ni mwenye majisifu, anajisifu kwa kusema mwanawe ni engineer katika kampuni, ilhali yeye si engineer bali ni fundi wa mitambo katika kiwanda cha kuchinjia kuku. Beni ni mwenye hasira, anakumbwa na hasira anapoambiwa na Luka mwanawe si engineer bali ni fundi katika kiwanda cha kuchinjia kuku. Tuangalie umuhimu wa Beni. Beni ni kiwakilishi cha wanaume wanaoshikilia utamaduni wa Kiafrika, kiasi kwamba hawataki kutupilia mbali kamwe. Anashangaa ni kwa nini vijana wanasahau utamaduni wao wanapoenda katika maeneo ya mijini. Pia Beni anatumiwa na mwandishi kuonyesha kuwa baadhi ya wanaume huwa na dharau katika mazungumzo yao. Kwa mfano, Beni anazungumza kwa dharau akiwarejelea mabinti zake Yona. Tatu, Beni ni kielelezo cha wanaume wanaoropokwa na maneno baada ya kulewa. Unaona, anaanza kuzungumza kwa kilevi, na ni kutokana na sababu hii ambapo anaulizwa na Luka kama amepitia mahali kwingine akalewa, ndipo akaanza kuzungumza anavyozungumza ama shida ni nini. Nne, Beni anatumiwa na mwandishi wajenga wasika wengine kama vile Yona na Luka, na tunaona kuwa anajenga sifa za wasika hawa kupitia kuingiliana nao. Mfano, kutokana na maingiliano haya ambapo tunafahamu kuwa wazee hawa wawili, yani Yona na Luka, wanafuata utamaduni wa Kiafrika, yani ni watamaduni. Beni pia anatumiwa kujenga maudhui mbalimbali kama vile ulevi, elimu, utamaduni miongoni mwa maudhui mengine.
anayojenga ni kupitia kwake Beni, ambapo ploti ya hadithi inajengeka zaidi kupitia ile mazungumzo yake na Yona na Luka, kwa sababu anawasimulia jinsi mjukuu wake anavyoshindwa kutofautisha mifugo nyumbani na mbwa. Wote anawaona kama mbwa. Na ni kupitia usimulizi huu ambapo ploti hii inaendelea kukunjuka zaidi. Na mwisho, Beni anatumiwa kujenga baadhi ya mbinu za kimtindo zinazopatikana katika tamthilia hii. Kwa mfano, anatumia mbinu rejeshi kuwasilisha ujumbe wake, hasa pale anapozungumzia kuhusu mjukuu wake aliyemtembelea hivi majuzi. Umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.